أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا ومصطفانا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعه بإحسان إلى قيام يوم الدين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa cheo na daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ujumla ni wasalimie kwa maamkizi bora ya Kiislamu, ala wahia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tupo katika kuyaeleza yale yote ambayo yanaweza kumkuta mwanadamu ambaye amefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulimaliza katika vipengele ambavyo ni mambo yaliyohesabiwa kuwa ni yenye kufunguza saumu, na tukaeleza ya kwamba ni hayo pekee ndiyo yanaweza kufunguza saumu na si mengineyo. Utafuatilia darsa utapata, sio kumpiga mtu akalia kama tunavyoelezana huko barabarani, sio wewe mwenyewe kulia kama tunavyoelezana, sio sijui kujichokonoa masikio, labda sio katika vinavyofunguza saumu, sio masala ya kuoga. Haya yote tumeelezea, tumeeleza vile vitu ambavyo vinafunguza saumu. Leo nataka tuje kwenye vitu ambavyo ni makuruhu kwa mtu aliyefunga. Na kwa nini tunazungumzia vitu hivi? Kwa sababu kuna wakati mwingine vinaweza vikafunguzisha saumu. Kwa asili yake havifunguzi saumu, kwa asili yake kuvifanya ni makuruhu kwa mtu aliyefunga, lakini kuna wakati mwingine ukivifanya vinapelekea saumu yako kubatilika. Kabla ya kwenda kuvieleza, kwanza makuruhu ni nini? Tunapozungumza makuruhu katika saumu, makuruhu ni jambo ambalo ukilifanya hupati dhambi, lakini ukiliacha unapata thawabu. Kwa hiyo ukilifanya hupati dhambi, zile thawabu zinapungua, zinaondoka. Kwa hiyo ukiliwacha unapata thawabu. Lakini kwenye mlango huu wa saumu ni vyema zaidi kuelezwa, kwa sababu kuna namna unafanya makuruhu alafu kwa bahati mbaya ukakuta saumu yako imefunguka. Kwa hiyo leo tunaeleza mambo ambayo ni makuruhu yaliyoelezwa na maulama, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Na haya yamekusanywa yakaitwa adabu za funga. Tutaanza na jambo la kwanza ambalo ni katika adabu za funga, ambavyo mambo haya ukiyaacha basi unapata thawabu, na ukiyafanya hupati dhambi na saumu yako haijabatilika. Jambo la kwanza ni mwanaume kumgusa, kushikana na mkewe. Tunapozungumza kushikana, sio kugusana wala kushikana mikono. Nataka watu watuelewe, kushikana ni kule kushikana kwa hisia. Kwa hiyo mwanaume kushikana na mkewe na kubusiana naye na kuchezeana, kama ilivyokuja katika nafsi ya Kiarabu, walmulaaba, kule kuchezeana, hivi vyote ni makuruhu, lakini havifunguzi saumu. Sasa basi, hayo ni wakati gani? Kama watakuwa wanayakini kwamba kufanya mambo yale hakutopelekea kutokwa na manii, itabakia kuwa ni makuruhu, saumu itabakia kuwepo, kama wanajua haya wanayoyafanya hayatowapelekea kutokwa na manii.
Lakini mtu akiwa ana yakini kuwa akiguswa hapa huwa anatokwa na manii, au akichezeana hivi huwa atatokwa na manii, basi mtu huyo akifanya jambo hilo, saumu yake inabatilika hata asipotokwa na manii. Maana yake ni mtu aliyekusudia kufungua kwa makusudi. Hapa tuelewane vizuri, wanandoa. Mchana wa Ramadhani unayo haki wewe ukacheza na mkeo chumbani, mkakumbatiana, mkabusiana, mkashikana, mkachezeana, lakini kwa namna ambayo mna yakini vile mnavyovifanya hakuna mmoja wenu atafika kilele. Kama mkiwa mmoja wenu ana yakini kwa kufanyiwa hivi huwa anafika kilele cha ladha ya tendo, hata kama hajafanya, akiwa na yakini mtu huyo, pamoja na kuwa tendo lenyewe lilikuwa ni makuruhu alifunguzi, lakini akiwa na yakini kwamba ukiguswa hapa lazima iwe hivyo, mtu huyo akafanya hata kama hajatokwa na manii, funga yake tayari imebatilika. Na tutakuja kueleza kwenye kafara kule, kuna funga ukiziharibu utailipa pamoja na kafara, tutakuja kueleza kwenye mlango wa kafara. Lakini la kwanza ambalo ni makuruhu ni kushikana na mtu na mke wake, kubusiana, kukumbatiana na kuchezeana. Hili ni makuruhu, halifunguzi saumu. Litafunguza saumu ikipelekea kwamba mtu akishikwa hapa utokwa na manii, hapo itakuwa imefunguza saumu na saumu hiyo italipwa pamoja na kafara. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili katika mambo ambayo ni makuruhu kwa mtu ambaye aliyefunga ni kupaka wanja wenye manukato ambao ladha yake inafika kwenye koo. Sio wanja wowote. Kwa wale ambao ni wanandoa wanajua sunna al-iktihali ya kupaka wanja. Sasa kama umeamua kupaka wanja, ni wanja usio na harufu, haujachanganywa na miski. Wanja unaochanganywa na miski, ile harufu yake inakwenda mpaka kwenye koo, haifunguzi saumu. Hili ni makuruhu peke yake. Kama utaacha hivyo utapata thawabu, na ukifanya hivyo hupati dhambi na saumu yako itakuwa ni sahihi, lakini utakuwa umepoteza thawabu kwa kufanya jambo ambalo ni makuruhu. Jambo la tatu ni kuoga mara kwa mara ambako kutampelekea mtu awe dhaifu. Kuoga mara kwa kila baada ya dakika 5 uenda oga, kila baada ya dakika 5. Kule kuoga kwako wewe unatafuta nguvu, unapata nguvu pale unapojitia maji, lakini ujue kwamba baada ya hapo unadhoofika zaidi. Kama ulidhoofika kwa 5%, ukioga wakati unaoga unapata nguvu, lakini ukitoka tu unadhoofika zaidi kwa dakika 10. Muangalie mtu aliyechoka kisha akitaka alale vizuri afanyeje? Ajimwagie maji ya baridi. Uangalie usingizi atakaoulala pale. Watu wengi hawajui kwamba kuoga kuna kupa nguvu wakati unaoga, lakini ukishatoka pale kuna udhaifu unaubeba. Sasa kuoga mara kwa mara kunakopelekea udhaifu ni katika mambo ambayo ni makuruhu kwa mtu ambaye amefunga. Kuoga kule ikiwa anaofia kutampelekea kuwa dhaifu. Jambo la tatu ni kutoa damu ambayo jambo la 4 ni kutoa damu ambayo itakupelekea kuwa dhaifu. Imefikia wewe umefunga, ndani ya saumu yako ukaenda hospitali, kuna mtu atakiwa kutolewa damu, lakini kutoa damu hakufunguzi saumu. Kapigwa sindano, damu ikatolewa, hakufunguzi saumu. Lakini ikipelekea kutoa damu kule kutakupelekea udhaifu, ni makuruhu. Kama hakupelekei udhaifu sio makuruhu, lakini ukifanya kama utatoa damu na utakuwa dhaifu, basi jambo hilo litapelekea kuwa ni makuruhu. Jambo la 5, kunusa mimea yenye harufu nzuri. Ni makuruhu kwa mtu aliyefunga, ni sio adabu za saumu kwa mtu aliyefunga kunusa kila mmea wenye harufu nzuri. Tunapozungumza hivi nataka tuelewane kitu hapa. Isije
ikapita kwenye akili ya mtu kwamba kunusa kila chenye harufu nzuri. Hapana, sio kunusa manukato na perfume. Hivyo ni vitu waweza ukanusa na sio makuruhu. Kinachozungumzwa hapa ni ile miti ambayo ina harufu nzuri. Asumini, umefunga wewe, kazi yako ni kunusa asumini, jua kwamba sio haram, haifunguzi saumu, lakini inakukosesha thawabu, sababu ukiacha unapata thawabu na ukifanya upati dhambi yoyote. Kwa hiyo kunusa asumini, vilua, vilangilangi, kwa wale watu ambao wanajua miti hii, kuna miti inaitwa milangilangi na vijiua vizuri virefu, vilua vile, asumini. Ukiwa una tabia ya kunusa hivi vitu havifunguzi saumu, lakini kuvifanya kwake ni makruh. Jambo la 6 ni kuiroanisha nguo katika mwili. Kuiroanisha nguo katika mwili, yaani kuna mtu anaona hapa sasa nimeshakamatika, saumu hii inampelekesha puta jua kali, ili sasa apate nguvu kidogo, anachukua nguo anaziroanisha alafu anazivaa, au anaoga na nguo, anajimwagia maji akiwa na nguo zake, zile nguo zile zimetota, yeye ndo anaona kwamba ana afadhali na ile funga yake. Hili jambo halifunguzi saumu, lakini jambo hili ni makuruhu kulifanya. Jambo la 7 ni mwanamke kukaa katika maji. Julusul mar'a fil ma'i, mwanamke kukaa tu katika maji. Hii ni makuruhu kwa mwanamke aliyefunga. Utakuta mtu amefunga, labda kazi zake ni za ziwani au baharini, kisha kwenye maji mengi yale akaamua kukaa. Hii ni makuruhu, lakini hii ni kwa mwanamke peke yake. Mwanamke ni makuruhu kukaa katika maji. Jambo la 8 ambalo ni makuruhu kwa mtu aliyefunga ni kupiga bomba kwa dawa ambayo ni kavu. Tulizungumza katika vifunguzi vya saumu, katika mambo yanafunguza saumu ni kupiga bomba kwa dawa ya maji, na nilieleza nini maana ya kupiga bomba. Kwa ile mikoa na zile sehemu ambazo bado wanatumia dawa hizi, hapa kwetu Tanzania watakuwa wameelewa vizuri zaidi. Ni ile dawa ambayo inatumika kwa kopo na mpira, unapitia kupitia kusafisha tumbo kwa kupitia haja kubwa. Ni dawa zilikuwa zikitumika kwa wazee wetu, kupitia njia ya haja kubwa, napitisha mpira ule, kisha yale maji yanaingia yakiwa na dawa kupitia kule, kisha upale, baada ya pale utatoa uchafu mwingi sana. Sasa kwa dawa ya maji kunafunguza saumu, lakini kwa dawa ambayo labda ni unga au ni kidonge, unaingiza kupitia njia kubwa na kwa kutumia bomba lile, hii haifunguzi saumu, lakini ni makruh. Jambo la 9 ni kung'oa jino. Kung'oa jino au kujitoa damu mdomoni kwa namna yoyote ile ni makruh. Kung'oa jino au kutoa damu mdomoni kwa namna yoyote ile kwa mtu aliyefunga hakufunguzi saumu, lakini ni makruh. Utakuta umefunga wewe ukaanza kuingiza vijiti mdomoni mpaka ukitamaki, ukitema ni damu, au umefunga ukaamua uende ukang'oe jino, hii haifunguzi saumu, lakini ni makuruhu kwa mtu aliyefunga. Jambo la 10 ni kupiga mswaki wenye unyevu. Kupiga mswaki wenye unyevu ni makuruhu kwa mtu aliyefunga. Utakuwa umechukua mswaki ni mkavu, ukapiga mswaki ule, usiutoe. Piga mswaki wako usiutoe. Ukiutoa tu basi osha, sukutua, usiurudishe tena. Ni makuruhu kwa mtu ambaye amefunga kupiga mswaki wenye unyevu. Tunakuja kwenye kipengele cha 11 ambacho ni muhimu sana. Hiki ni makuruhu, lakini ukiteleza utakuwa umefungua. Kusukutua bila sababu, imekuja almadhmadhu abathan, kusukutua kwa upuzi. Yaani wewe ukaona tu basi usikutue tu, hauko kwenye udhu, hauko kwenye kupiga mswaki, hauko kwenye chochote. Dakika 5 umechukua maji, umesukutua, umetema. Fanya hivi, umeingia tena, umesukutua, umetema.
Huku ndo kuitwa kusukutua kwa mchezo. Ndugu zangu, hili jambo ni makuruhu, halifunguzi somo, lakini lina hatari kubwa sana ya kupelekea kufungua somo yako. Fatwa zinatueleza mtu ambaye atasukutua kwa kucheza kila saa yaingie, yani anajisi kinywa chake kimekauka, fanya hivi kasukutua, fanya hivi kasukutua, hakuna mushkeli, ni makruhu, funga yake haina mushkeli, funga haitoharibika. Lakini shida itakuja mtu yule anayesukutua kwa kucheza, bahati mbaya maji yakateremka kwenye koo kwa bahati mbaya bila kukusudia. Je, somo yake itakuwaje? Naam. Kwa mtu ambaye alikuwa akisukutua kwa kucheza abathan, anasukutua kwa upuzi, hana dharura yoyote ya kusukutua, hayuko kwenye udhu wala sio kwenye kupiga mswaki wala sio, anaamua tu kutia maji mdomoni akiyatema, kitia maji mdomoni akiyatema, bahati mbaya maji yale yakateleza yakapita kwenye koo, mtu huyo somo yake itakuwa imebatilika. Kwa hivyo kusukutua kwa kucheza hakufunguzi somo, lakini ikitokea maji yakateleza funga imeharibika. Tofauti na yule ambaye anasukutua kwa sababu maalum. Maji yakiteleza bahati mbaya ataendelea na funga. Yaani kwa mfano wewe unapiga mswaki, ukataka kusukutua kwa sababu umetoka kupiga mswaki, umesukutua bahati mbaya hujatema yakateremka, utaendelea na funga yako. Au ulikuwa unatawadha, katika vitu ambavyo ni viungo vya sunna katika udhu ni kusukutua, almadmadha. Kwa hiyo ukaamua wewe katika udhu wako ukao unasukutua wakati unatawadha, sio kusukutua kwa mchezo kule tulikozungumza. Hapa unasukutua wakati unatawadha. Ukisukutua kwa design hii, bahati mbaya maji yakateremka, hapana, saumu yako itakuwa inaendelea. Mtu ambaye ni hatari kufanya kuharibu saumu yake ni yule ambaye atakwenda kusukutua kwa mchezo, ni makruh. Tunakwenda kwenye jambo la 12. Ni makruh kuimba mashairi kwa mtu aliyefunga, isipokuwa mashairi yale katika kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na maimamu. Mashairi yale hayana mushkili. Lakini ukaamua tu watunga mashairi labda wasifu chakula, watunga mashairi labda wasifu uumbaji, watunga mashairi labda wamsifu mkeo, haya ni makruh. Kuimba mashairi ukiwa umefunga ni makruh. Isipokuwa tu kama unaimba mashairi ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pamoja na maimamu wake. Kama utaimba mashairi katika kuwasifu na kuwatukuza watu wao, basi saumu yako hiyo itakuwa haijaingia makruhu yoyote. Sasa ikitokea mtu ndani ya funga akawa anazungumza maneno ya uongo, kutoa maneno ambayo sio ya kweli, vipi saumu yake? Mtu huyu atakuwa ametenda haramu, lakini saumu yake inakuwa ni sahihi. Yote haya tumeyazungumza, imekuja katika habari, imepokelewa katika riwaya. Inasema kwamba kutoka kwa moja ya maasumin, anasema kama atafunga mmoja wenu au mtakapofunga, idha sumtum, mtakapofunga, basi ifadhini ndimi zenu kutokana na uongo, kisha inamisheni macho yenu kutokana na yale ambayo hayatakiwi kuangaliwa, wala tanaza'u, msizozane mnapofunga. Yote haya yanaelezwa ni katika mambo ni adabu za kufunga. Kwa hiyo ukiyafanya unakosa zile fadhila za funga. Kwa hiyo msizozane wala msifanyiane usuda. Kama mtu mwenzio kapata kitu wewe na umefunga, basi ikawa roho ya kuuma kwa sababu mwenzio kapata. Wala msisengenyane katika kufunga, wala msipeane, msivutane, msiwe na ile mivutano, mjadala. Huyu asema kashika kweli kweli, asema hivi. Kama sasa hivi tulivyoingiliwa na mjadala yetu ya mpira, utakuta watu wamekaa vijiweni na wamefunga. Mnakosa fadhila za funga.
msivuta, sio mpira tu, kule kujadiliana tu, ni hivi sio hivyo, ni hivi, la sio hivyo, ni hivi, na ni mambo tumeyazoea sisi kwa kawaida. Ndio pale utakuta Ramadhani imeisha, badala upate thawabu nyingi chungu nzima, unaenda kupata vithawabu vidogo tu, kwa sababu funga yako unaikosea zile adabu zake za kufunga, kwa mambo ambayo katika jamii yetu yapo haya tuyaona. Kwa hiyo pia riwaya inasema msizozane, lakini pia msikadhibishane. Hii swala la kwamba mwenzio asema muongo wewe, akisema kitu mwenzio muongo wewe, wewe kama umeshamjua ni muongo naye azungumza na wengine, nyamaza, sio mpaka mwambie muongo wewe muongo. Wala takadhabu, wala msikadhibishane, pia msiongope na nyinyi wenyewe. Lakini vile vile msipende kuapa. Umefunga ukifanya kitu kidogo, wallahi kufunga ni makruhu kuapa hapa. Pia msipende kukasirika. Wewe umefunga jambo dogo, umechukia jambo dogo, umekasirika, riwaya inatuambia usikasirike. Lakini msitusiane, wala tasabu, msitusiane. Ndugu yangu, umefunga wewe, mtu kakufanyia kidogo, kakukwaa tu, basi yeye ataanza kukuporomoka. Riwaya inasema hifadhi hivyo, wala tasabu, msitukanane, wala tashatamu. Pia msipende kulaumiana, yani ile sab ni yale matusi, ashatmi ni kule kubeza. Acheni matusi, acheni kubeza. Kazi yenu kubeza tu, yani wewe kazi yako kuwabeza wenzio tu, kubeza tu, huyu ana hili, huyu ana hili. Haya mambo hayafai. Lakini pia msipeane majina mabaya, wala tanabazu, msipeane majina mabaya mnapofunga. Ndugu zangu, haya tunayoeleza yote sio katika vinavyofunguza saumu, lakini ni mambo ambayo ukiyafanya sio katika adabu za funga, ni mambo ambayo yanapelekea wewe kukosa fadhila na thawabu za mtu aliyefunga. Kwa hiyo msipeane majina mabaya, msifanye mijadala, lakini pia msidhulumu watu wengine, msiwadhulumu wanyonge. Lakini pia wala tasafahu. Hii tunayo sana. Msifanyane, mtumie lugha gani? Msifanyane wajinga. Yani wewe umekuja umewakuta watu wamekaa, ukaja na masiara yako ukawafanya wote ni wajinga, ukamwambia zungukeni hapo nyuma, hapo nyuma hapo kuna nyumba ya ungua hapo, watu wote wakakimbia huu, alafu wewe ukabaki wawacheka. Huko ndio kufanya na masafihu. Sijui kama ni lugha ya kiheshima kwa uelewa wa watu wengine kusema kusifanyane wapumbavu. Upumbavu ni kupumbaa akili, sio tusi taban, lakini inaweza kawa si lugha ambayo inaweza ikaeleweka na kila mtu, lakini nataka ifanike hivyo. Kule kufanyana hamnazo, acha nitumie lugha hii inaweza ikawa nyepesi, kwa ikawa na ladha kwa anayesikiliza. Kufanyana hamnazo. Mwezi wa Ramadhani usiwafanyie wenzio hivyo. Wewe umekaa ukamwambia mmekaa tu hapo nyuma hapo kwa gaiwa, unajua hali ngumu, dhofu hali. Hapo nyuma kwa gaiwa futari hapo, kimbieni, watu wakatoka baru bwana. Nimeshachukua za kwangu waini hapa, mwachelewa, watu wametoka mbio enda waifutari, wewe umekaa huku wacheka. Ndugu yangu Muislamu, umefunga wewe wafanyia wenzio hivi. Kwa hiyo msifanyane hamnazo, wala tasafahu, msifanyane hamnazo. Lakini pia msikwazane, wala tazajaru, msikwazane. Kiwa umefunga, hakikisha katika maisha yako yafunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wote huu, hakikisha umkwazi mwenzio, hasa ukiwa umefunga. Lakini vile vile msijighafilishe na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama inavyozungumzwa wal hadithu tawilu, msighafilike na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hadithi ndefu mno. Mambo haya ndugu zangu yaliyoelezwa katika mambo ambayo ni makuruhu, na mambo ambayo yameelezwa katika mambo ambayo ni adabu za funga kupitia riwaya, ni mambo ambayo Muislamu aliyefunga anatakiwa ajilazimishe nayo yale ambayo ni vizuri kujilazimisha nayo, na ajiepushe na yale ambayo ni lazima ajiepushe nayo. Walillahi alhamd. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.